Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja ya taarifa kubwa zaidi ambayo tunakuangazia siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Young African kupigwa faini na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kamati ya masaa 72 baada ya kushuhudia dabi siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 na matukio mbalimbali ya mchezo wa dabi ambapo iliwakutanisha watani wa jadi kati ya klabu ya Young African dhidi ya klabu ya Simba katika uwanja wa New Amaan Complex kuanzia majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja huo katika ardhi ya Zanzibar. Basi naweza nikasema kwamba tulishuhudia matukio mbalimbali katika mchezo huo, matukio ambayo yaliugharimu mchezo. Sasa kwamba katika mchezo huo klabu ya wekundu wa Simba walifanikiwa kupata bao ambalo lilikuja kukataliwa na muamuzi wa pembeni, muamuzi namba 1. Yes, matukio yalikuwa ni mengi zaidi, lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia hapa ni kuhusiana na klabu ya Yanga kupigwa faini ya milioni 5. Na faini hii ilisababishwa na matukio ya vurugu yaliyokuwepo baina ya walinzi wa upande wa Simba pamoja na walinzi wa upande wa klabu ya Young African. Nadaiwa kwamba wale ambao wanajidai kuwa ni walinzi wa timu hizi waliweza kuingia vurugu nzito zaidi na kuanza kupigana, kitu ambacho kinapigwa vikali na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. So TFF kupitia kamati ya masaa 72 wametoa hukumu ya matukio mbalimbali ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. So Yanga Club wamepigwa faini ya shilingi milioni 5 ikiwa ni sehemu ya adhabu ya walinzi wake na Simba kugombana. Sasa nitaomba nikusomee kifungu na sheria ambavyo vimeainishwa katika barua ya TFF iliyotolewa leo kupitia bodi ya ligi. Mechi namba 054 Young African na Simba Sports Club. Club ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia uwanja wa Amani Zanzibar kupitia mlango wa siri kuelekea mchezo tajwa hapo juu March 2026 kinyume na matakwa na kanuni ya 17 ibara 21 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya ligi kuu kuhusu utaratibu za mchezo. Klabu ya Simba pia imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Amani ambapo walitumia chumba cha kufanyia mikutano ya waandishi wa habari kwa shughuli hiyo kabla ya kuanza kwa mchezo kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara 20 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 16 ibara 62 ya ligi kuu taratibu za mchezo. Klabu ya Yanga Sports Club na Simba zimetozwa faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja kwa kosa la walinzi wake kugombana, kutoleana lugha za matusi, jambo lililozua taharuki na kuchafua taswira ya mchezo huo wakati klabu ya Simba ikiwasili uwanjani hapo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Klabu ya Simba italazimika kulipia gharama za matengenezo ya mlango wa kuingilia chumba cha kufanyia mikutano ya wanahabari ambao walinzi wake walivunja ili kulazimisha timu hiyo kuingia kutumia chumba hicho kwa ajili ya kuvalia na kuanza kwa mchezo huo. Hizo ndio moja ya adhabu ambazo wamepewa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba. So shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 72 wametoa adhabu hizo nzito kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na Yanga kufuatana na matukio ya dabi ya tarehe 1 ya mwezi wa 3. Lakini pia aidha naweza nikasema pia na waamuzi kuanzia muamuzi wa pembeni namba 1, muamuzi wa pembeni namba 2, wote wamefungiwa, mmoja akiwa amefungiwa miezi 6 baada ya kukataa bao la wazi la Simba na mwingine akiwa amefungiwa miezi 3 kukataa nafasi ya wazi ambayo Prince Dube alikuwa anakwenda kupata bao. Maamuzi haya ambayo yametolewa na bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 72 baada ya mchezo wa dabi na huku akihalalisha kwamba bao la Simba lilikuwa ni halali. So muamuzi wa pembeni namba 1 alikosea kusema ni offside. Unadhani adhabu hizi zilizotolewa kufungiwa miezi 6 na mwingine kufungiwa miezi 3 hii inatosha kufuatana na matokeo jinsi yalivyokuwa na ukubwa wa dabi? Unaweza kushare katika upande wa comment section. See you next time. Bye bye.